Yes, boss. Hey. Uko hapa? Waini picha yangu umepiga? Eh. Ah, wacha basi nichukue ni naye. Ah, hapana, nauza. Si unajua nimewapiga wote huko. Unauza picha yangu? Picha umenipiga bila ruhusa unauza? Nasikizana. Unaniuzia? Unaniuzia mimi? Yes. You're selling me to me. Ni biashara tunasikizana. Sisi tunakuuzia ni kazi tuna appreciate. Sio ni pesa ngapi? 200. 200. Eh. Na hujaniomba ruhusa? Wewe nipe picha yangu niende nayo bwana. Si ni hii na hii. Ndio hii, lakini sasa si basi unajua ni camera by battery. Sasa utachukua 10. 10 sasa nikupige picha na 10. Utajua umeona wapi watu wanapigwa picha na 10 wewe. Ndugu yangu. Ah wewe acha mada. Sasa nikwambie. Sasa okay, wacha. Utachukua 10 ama uzichome bure. Yaani uzichome bure. Zichome bure. Ah unajua sio hivyo. Unajua picha ni yako. Yezi kwa boss. Aye aye. Madam, pole sana, pole sana. Nilikupiga moja. Unanipiga gani hiyo? Kuna zako, hii na hii na hii. Pole unanipiga karibu na huyu na venye yako na roho chafu. I don't like him. Ah, niko na ingine. No, hii siwezi chukua hiyo. Na ile uko na hiyo pasta? Uyo pasta? Niko na. Hapana, sitaki hiyo. Unataka kuna mama mwingine anaitwa Mama Grace. Unaona huyu? Niko na hii. Unanipiga na huyo? Hii ukiwa na Mama Grace. Na huyu mzee pia. Ah, toa huyo mzee unipe ikiwa na Mama Grace. Takupe hizo ni gapi, unaripa gapi? 70. 70. Takupe 150. Nikimtoa? Toa huyo mzee. Simpedi hata kidogo. Unajua alichukuaga mtoto yangu ule mdogo. Sawa. Kamfanyia mambo mbaya sana. Okay, namtoa. Alimchukulia roho na bila kumwambia. Sasa hiyo 70? Si nimekwambia siwezi chukua picha yenye nafanana hivyo. Nimekaa karibu na huyo mzee Kent. Na bwana huyu unampiga hivi karibu na huyo mzee wa wenyewe. Si unaharibu maboma. Okay, sawa madam. Vijana wadogo, usiharibu maboma. Nitatoa tuongee.